Marini guo kutoka saa moja ndio ulalikia kuhura guo. Saa moja ndio ulalikia kuhura guo ni Marini ufifu na kuaga nayo. Guo unaansiaga unafuaga for 2 weeks. Guo tatu unafua for 2 weeks. Na maji mwemesho ne mawe makuhura guo. Hiyo ni maji ya kufua guo hiyo. Rudisha hiyo guo hapo ndani ni athera ati. Rudisha hiyo guo hapo ndani. Paka sabuni hakadha funi. Rudisha dani, rudisha kwanza then utoe ufue fisuri. Niki? Si urudisha ufue fisuri. Guo ile athera ati ya guo. Ehe, fua haraka. Paka sabuni, hakadha funi. Ni nini unabishana hadu hakadha funi? So unabishana juu na kwambia upake sabuni guo ufai utaki kwambiwa. Mwini nirenda kwerewo, si upake sabuni fisuri. Tobosa dani guo, tobosa rafu utoe ufue tena. Tobosa, do tofokia dhe inie mwini nike. Tofokia dani. Fua haraka. Fua. Imengara, rucha hapo, good. Oyege, itakufusa kufua guo kekodwe kuhula guo. Chukua igine. Nawasha kusoea brushi, kumudha na moko mwini. Brushi, waya doa utajie. Brushi ni ya nini unashinda ukichukua brushi, chukua brushi. Paka guo, paka suruali ya dani ni kitu ya kushukulia brush. Aya, fua harakisha. Hanyukia moko. Hanyukia moko. Haya, sasa hiyo ni ya brush, kuwa brush. Niki. Ehe. Kumudha wega moko inere, kumudha. Mom, si utafute kitu ya kufanya. Mam, sasa sinitafua, najua, sinitafua. No, lale liya mwana. Nani unaogeresha hifo? Nitafute kitu ya kufanya, orenda konyi katawa kwa. Nitafute kitu ya kufanya. Morini, nani unaogeresha hifo? Mamu unajua nani? Mimi unaenda konuma. Mamu unaniambia tu kitu nafanya. Nikichukua sabuni unaniambia nichukue sabuni. Kumaanisha ndoenda kweru. Sasa si uniambie tu. Nangojua uniambie kitu new nifanye sasa. Morini, this is the problem with you. Ndoenda takweru hupendi kufanya anything. Kukuambia tu kufua. You cannot even cooperate with your own mother. Morini, nini nakuwaga shida yako? You cannot cooperate. Nakuambia uchukue brush kwani nimefanya anything wrong. Miu nitafute kitu ya kufanya wapi? Morini diyo mana chakula umejasa shumfish shika shura to dogia na kweruo. Tu haupendi kuambiwa. Sasa nige kuambia tukekua tunapigana na wewe. Kukuambia uchukue neke kioru na wewe. Tahola kwe henya. Fua guo haraka na zidieto olimua kwe. Fua guo haraka. Shukua sabuni haraka. Zakura hore guo we. Fua guo haraka. Na hisi unamalisa leo veishi taishine kwa dina kwe. Fua guo haraka. Paka sabuni. Do hakada funi mwana oyu. Fuck. Hakada funi. Good. Paka haraka. Shukua brush. Fua. Mamu nasumbua. Siko baya batu nasumbua. Yeah. Mamu guneke. Marini. Drago rondo. Unaniambia nini nakusumbua nini? Mamu ni very lafuna. Nini nakwambia mamu unaniambia nakusumbua mia asiaoni mother. Asiaoni mother. Morugueza. Niyo jirendi lako giai. Ni kusaya uniabia na kusubua. Alright. No problem. Haro baba Morini. Leo mwana wako guwe katia nake. Nitafanya nini na huyu? Mimi nimekuja kumwambia Morini unafua guo anaanza kuniambia na msubua agakea gani yako yola gani. I get out of her life. Need line menya niki. Kumwambia tu kama afue tu guo vizuri. Ni uongo. Ni uongo. Hujasema unataka kuna kusubua, unataka kuondoka kwa hii dunia. Dona unataka Morini washa ni yeah? Ate? Dio ameniambia, dio anakwambia ameniambia. Eh, tusitu uongo, kimani. Si kwa ni uongo. Morini.